mtoto mmoja anaitwa Kevin Dastan. Mume wangu anaitwa Dastan. Ninavyofahamu mimi, mama wa nyumbani ni mama ambaye hajaajiriwa. Nilikutana na changamoto nyingi. Kwa mfano, wakati mwingine nilipewa mtoto nibembeleze, lakini kwa kuwa nilikuwa nataka kujifunza nilivumilia, kwa sababu ili ufanikiwe lazima uwe mvumilivu. Nikiwa mwenyewe naamka mapema sana, nafanya shughuli zangu za ndani, nikimaliza nafungua ofisi yangu kushona. Siku ambayo mume wangu hajaenda kazini, huwa ananisaidia. Anakosha vyombo, ananisaidia kupika, basi huwa anapata muda mwingi wa kuwahudumia wateja. Changamoto ziko nyingi. Kama unavyoniona mimi mama wa nyumbani, natakiwa nifanye majukumu ya kifamilia na kiofisi pia. Changamoto nyingine, anapokuja mteja wa kiume anataka labda umshonee suruali, kwa nampima kiuno, urefu, lakini ninapofika kwenye kupima fulani huwa naogopa. Kazi ya ufundi ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu inanipatia kipato. Kama kipindi ambacho sio cha sikukuu, naweza kupata labda 10,000 kwa siku, lakini kipindi cha sikukuu unapata pesa nyingi zaidi. Na washauri wa mama na wasichana ambao hawana kazi, wajifunze kazi ya ushonaji, maana ni nzuri kuliko kumtegemea mwanaume.